Wakilishi wadi katika kaunti ya Meru wametangaza kwamba wanaanzisha upya mchakato wa kukata kutaka kumngatua mamlakani gavana Kawira Mwangaza miezi 9 baada ya bunge la seneti kumwokoa katika mchakato sawa na huu. Iwapo mtazamaji hilo litafaulu, basi gavana huyo atakuwa wa pili kubanduliwa na madiwani mara mbili katika mhula mmoja afisini baada aliyekuwa gavana wa Embu Martin Wambora kupitia njia hiyo hiyo. Tumpate mwanahabari wetu Martin Mwangi. Witness, bear with us. Huenda gavana wa Meru Kawira Mwangaza akajipata kizimbani tena kutetea kiti chake iwapo wawakilishi wadi wa kaunti hiyo watatimiza mpango wao wa kujaribu tena kumtimua ofisini. Kutia chumvi kwenye kidonda, Kawira yuko katika hatari ya kuingia katika safari ya kipweke baada ya madiwani wa mrengo wa UDA kutangaza kuwa hawatamuunga mkono tena ndani au nje ya bunge la kaunti. Madiwani hao sasa wanasema watawasilisha upya hoja ya kutaka kumtimua gavana huyo baada ya ile ya mwaka jana kusimamishwa katika seneti. Sababu yao, kero ya vurugu iliyotokea Igembe na mzozo kati ya Kawira na naibu gavana wake. We have resolved to start a fresh impeachment motion to the governor of Meru, one honorable Bishop Kawira Mwangaza, and we have already signed, appended our signatures, the 27 of us who form or comprise the Kenya Kwanza caucus in the county assembly. Gavana Mwangaza alijipata mashakani Jumapili iliyopita pale vijana wa eneo la Igembe katika kaunti hiyo walivuruga mkutano wake kutoa misaada maarufu kama okolea mtoto wa Meru. Mati huo ulipinga mpango wa okolea kwa kuchoma magodoro ambayo gavana alikuwa amekuja kutoa katika eneo hilo, mbali na kumchinja ng'ombe ambaye alikuwa amekuja kutoa kama zawadi kwa familia moja maskini. Vurugu hiyo imehusishwa na mtafaruku kati ya gavana Kawira na naibu wake Isaac Mutuma, ambaye alihojiwa siku ya Alhamisi na polisi kuhusiana na tukio hilo. Kwa sasa, viongozi hao wawili wa kaunti hiyo hawakai katika afisi moja, huku naibu akihamishwa kutoka makao makuu ya kaunti. Martin Mwangi, NTV.